Mwanangu, nimekukabidhi kibuyu hiki. Nisikilize kwa makini. Kibuyu hiki huyu ndio amani. Na hii ilizi umeiona hii? Hii ilizi ya kwako wewe. Unajua maana yake nini? Utaenda kumfanya amani utakavyo. Ukitaka ungeuze chizi, mfanye taila, mfanye zezeta, ikiwezekana muue kabisa umweke msukule. Unashangaa nini? Siogopi. Ndio maana nilikukabidhi jina langu. Nataka kila kitu changu ulisi wewe. Hizi ni nguvu nilizokukabidhi. Utashindwa kufanya lolote. Umenielewa eh? Umenielewa? Ngoja shambazi. Umenielewa eh? Eh. Kwema. Kwema. Sasa Elize, naomba unichukulie au basi. Tukuna na wiko. Kwani leo upo katika siku zako? Hapana. Na haujaumia? Sijaumia kokote mimi na wala hiyo hali mimi sina kwa sasa. Eliza bwana. Kwa hiyo Eliza, mke wangu haujaumia? Haupo katika siku zako. Hizi damu zimetokea wapi sasa? Kwa kweli sijui. Niamini. Mwanangu, nimekukabidhi kibuyu hiki. Nisikilize kwa makini. Kibuyu hiki huyu ndio amani. Na hii ilizi umeiona hii? Hii ilizi ya kwako wewe. Unajua maana yake nini? Utaenda kumfanya amani utakavyo. Ukitaka ungeuze chizi, mfanye taila, mfanye zezeta, ikiwezekana muue kabisa umweke msukule. Unashangaa nini? Siogopi. Ndio maana nilikukabidhi jina langu. Nataka kila kitu changu ulisi wewe.
Hizi ni nguvu nilizo kukabizi. Utoshindwa kufanya lolote. Umenielewa, eh? Umenielewa? Mkwela shingazi. Umenielewa, eh? Eh. Niko matesoni. Sisikii raha ya chakula cha kawaida. Nimezoea chakula cha kichawi. Kii hapa nateseka. Nafanyaje? Damu mpya nitaitoa wapi? Na huku mimi ni mgeni. Ni muhimu niende kwa mama mdogo. Vinginevyo. Ndoa itanishinda. Kwela mlima una mawe, mwana mbuzi meme, kamlilia mwanae, kamwambia kwela, kwela mlima una mawe. Nilijua tu kama upo njiani. Ndio mamdogo, nimekuja. Najua shida yako, umezoea vyakula vyetu vya kichawi, hasa unywaji wa damu. Ni kweli mamdogo, damu kule imenishia, sasa mimi nitapata wapi? Usijali kuhusu hilo. Kuna vita kubwa inakuja mbele yako. Kikubwa pambana. Vita? Vita gani tena hiyo mamdogo? Yule mumeo amemwacha mwanamke, ndipo amekuoa wewe. Na kwa sasa yule mwanamke amekabidhiwa uchawi wake. Kwa hiyo nyinyi wachawi wawili mnaogombana. Kama ikishindikana, nyonye damu yake yote. Mamdogo. Hakuna cha Ondoka! Ondoka! Kiyangu. Unanipenda? Ndiyo nakupenda. Hivi, unaweza kaniambia ukweli? Kuhusu nini? Damu. Mimi sina chochote. Sawa. Mimi nataka kujua jambo. Hivi wazazi wako wamefariki mwaka gani? Mamdogo aliniambia wazazi wangu wamefariki mimi nikiwa mdogo sana. Bado natambaa. Kwa hiyo hivyo mimi sifahamu chochote. Okay. Kwa hiyo kifupi wajui wazazi wako. Ndio. Sawa. Damu kifuani. Damu ndani. Haya mazingira sielewi kabisa ya damu mke wangu. Mbona napenda kurudia mambo? Yaani huwezi kuongea jambo mara moja liishe. Hicho kitu kwako ni mwiko. Nitarudi kwa mamangu mdogo. Nimechoka kabisa. Hapana, so lengo kuondoka kwa mama mdogo, lakini pia kama nitakuwa nimekukwaza, naomba unisamehe mke wangu. Unisamehe? Sawa. Okay, sawa, basi mimi nina kwenda kwa rafiki zangu mara moja. Una lolote? Hakuna. Naondoka. Poa.